Jizimonyani mkubwa hivi. Hivi ya, alifatu. Nika wakifuata nyuma. Pole, pole. Pole, pole. Nda uya mimi. Nda uya mimi. Nda uya mimi. Nika kunye nyuma hake pole mbunu nako. Nika shika shingo. Nika anza kufinya. Nika finya. Nika finya shingo haki walai. Kama si wale wa mama soko. Mimi kichwa likuwa ndafanya ka. Napenda an. Lakini usijali. Mimi tu. Mimi ndiye najua hisia na fikira zake an. Kwa hivyo pia tajiri wako senda nitamtetea vile nitakavyoweza. Sawa? Haya. An hampedi yeye. Hapana, ni mimi tu. Mimi ndiye najua hisia na fikira zake an. Na kwa hayo ninashukuru Mungu. Hodi. Nani huyo sasa? Karibu. Karibu. Watatu ndio huyo. Mrembo anakoje? Ati mrembo. Ati mrembo. Ani si mrembo peke yake. Yeye ni mwaminifu, na mtulifu, na mtiifu, na mkakamafu, na baye ameshukulia kuwa rafiki ya guu. Na haya ninaweza kukuambia kwa uhakika. Na nashukuru Mungu. Nikitenda mema unanitaka? Unaona nipenda? Ukweli ni kwamba yote yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ni yeye tu anajua mambo haya. Ah, Fenton. Fenton, kuja, kuja. Usijali. An anakupenda wewe. Na si mwingine. Ni wewe tu. Na wewe. Unania gani na yeye? Ningependa kumuoa. Nimlishe, nimvishe, nipe familia na watoto, unaonaje? Kweli ni kwamba tukiwa tuna masaa machache tu kuzungumza. Sitawahi shaka na mwingine ila tu na An. Lakini ameozwa kwa kaya. Leda. Wewe usijali, wewe enda kwake. Enda uongee na yeye, sawa? Haya, sawa. Haya. Nitaweza. Ah, usijali. Wewe enda uongee na yeye, sawa? Nitakutetea kwa vile sawa. Sawa. Niko na haraka sana, sawa? Heri. An hampedi yeye. Hapana. Mimi ndiye najua hisia na fikira zake An. Na kwa haya, ninashukuru Mungu. Kuna mwanamke angependa kuzungumza nao. Mwambie aingie. Habari za asubuhi mheshimiwa. Habari za asubuhi bi mwema. Si jema. Lakini natumai wewe uko na furaha. Sema bi mwema. Waweza kuniruhusu kuzungumza na wewe neno moja au mbili? Usijali. Na wewe unaweza kuniruhusu nikusikilize? Bwana, kuna mwanamke mmoja kwa jina B Ford. B Ford? Tunaweza zungumza kando karibu na upande huu. Usijali. Hawa wote watu wangu hawa. Wezungumza tu. Umesema before. Hata ni watu wako. Kuwabariki na kuwafanya watumishi wake. Naomba. Sema, sema. Umesema before. Huu ndio ujumbe kwa urefu na ufupi wake. Na kuambia wanaume wengi wamejaribu kumtogoza huyo mwanamke na hawamwezi. Wamejaribu kila kitu. Wamemtumia baada ya barua. Zawadi baada ya zawadi. Vitu vya dhahabu, marashi, mbinyo wa hali ya juu. Vitu ambavyo vingeshinda roho ya mwanamke yote yule. Na washa nikwambie, hawakupata lolote kutoka kwake hata tu kufinyiwa macho. Na anasema nini hasa kuhusu mimi before? Kweli? Alipokea barua yako. Na amekwambia kwamba wewe
sisi kwamba bwanake hatakuwa nyumbani kati ya saa 4 na saa 5. Umesema saa 4 na saa 5?